tumempa nini? Kumetajwa vitu vile, rahmatan min indina, rahma kutoka kwetu, kisha waallamnahu, tukamfundisha, min ladunna ilmu kutoka kwetu elimu. Kumetajwa rahma na kukatajwa elimu. Naangalia siku zote vitu viwili hivi haviwachani, na kile alichotanguliza Mwenyezi Mungu ndio chafaa kutangulia daima. Mwenyezi Mungu ametaja ar-rahma al-indiyya, kisha akataja al-ilmu al-ladunni. Kwanza kuna rahma kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kutaka kuoneshwa kuwa siku zote unaposoma kitu cha kwanza ukitangulize ni rahma. Wewe leo unasoma, utakuja kuwa ni imamu, utakuwa kuja mwalimu, kwa hivyo kuna maamumu atakuwa nyuma yako, kuna wanafunzi watakuwa nyuma yako, kuna umma utakuwa unakuhitajia. Lazima kwanza ujipambe na sifa ya rahma, na ndio naona katika ilmu ya hadithi kuna alhadithu almusalsalu bilawaliya, hadithi inayojulikana kama almusalsal bilawaliya, arrahimuna yarhamuhumur rahman, irhamu man fil ardi yarhamukum man fis sama. Mumesoma na mnajua katika ilmu mustalah alhadithu almusalsal, ambayo kwamba ni hadithi inakuja na sifa fulani hasa. Hadithi hii anasema mtu, hadathani shaykhi fulan wa huwa awwalu hadithin sami'tuhu minhu, ndo hadithi ya kwanza nimesikia kutoka kwake. Hadathahu shaykhu fulan wa huwa awwalu hadithin sami'tuhu ama sami'ahu minhu. Kwa hivyo hadithi ya kwanza anayoipokea mwanafunzi kutoka kwa shekhe lake ni alhadithu hii inayojulikana kama almusalsal bil awwaliya, inazungumzia rahma. Arrahimuna yarhamuhumur rahman, irhamu man fil ardi yarhamukum ama yarhamkum man fis samaa, imekuja kwa riwaya zote mbili. Wenye huruma Mwenyezi Mungu wahurumia, warehemuni walioko katika ardhi Mwenyezi Mungu atawapa, atakuwa na huruma na ninyi. Kwa nini iwe hadithi ya kwanza anayosoma mwanafunzi kwa mwalimu wake ni hadithi ya rahma? Unaandaliwa wewe na mapema kuwa katika njia kama hii ya elimu, watakana uwe na nini? Uwe na rahma kabla ya kupata elimu.